Na kitu kimoja mimi kimenishangaza ni kuona wale wanaokupiga hapa. Ni watu wetu ambao ni wajumbe, wengine ni principal wa Kenya Kwanza na hawakupatia serikali kura. Wakati wewe ulikuwa umempeleka rais Nyeri, ukampeleka Nakuru, ukampeleka Mombasa. Wao hawakuja, walikaa kule Laikipia, wakakaa kukusukuma kwa sababu hawataka kukubali Daudi anaweza akapewa mafuta hata kama ni mdogo kuliko yule Eliab alikuwa anajiona ni mkubwa. Gutrama kani yake ni mageke gito tukuruga momothe tukunyitirire tondu nayo turaga bogoiti karaga hamone kwendana na barathi cia kirimande ithatu twine mweta gumiru irenge ikaraga ebu na irenge ikara mono wa gikuyu na barathi nigetha citure cinya itanaga ciothe imwe karora mweno uyu irenge karora mweno uyu na irenge karora mweno uyu nigetha kungikwa kindu gikashiria ciothe iganyitanirira mheshimiwa naibu wa rais kula la Ikipia East maoni ambayo mjumbe alitoa si maoni ya watu wa Laikipia East, ni maoni yake mwenyewe. Maoni aliyotoa ni maoni ya wivu kwa sababu kama wewe hujapika chakula, yeye amekuwa kizunguka, agatwarili adhimonega datoni ni muge koyo, noge kokero keheo besha, gekokero kenyitane agatuhura, ugo ni kugawe atageruga irio, kafashiekere thumuka na ikie kuguru, nigetha itikana rioto ni mudu ungi. Asanteni sana, Mungu awabariki, ni hayo tu kwa sasa.